tungependa pia kufahamisha ya kwamba jinsi ambavyo amekuwa akisisitiza kutengeneza serikali ambayo itajumuisha jamii zote na kila mmoja, sisi kama Waluhya tunamuomba pia atujumuishe katika serikali yake kwa njia ya kuajiri Waluhya wenzetu katika vyeo mbalimbali ambavyo ametaja kwamba atakuwa akifanya kuajiri wananchi haswa katika vile viti vya CCs na viti vya CEOs na pia wakurugenzi mbalimbali na pia nafasi zingine nyingi ambazo pia ziko kwake. Alikubalia kwamba Waluhya wamekuwa wametengwa kwa muda mrefu, na yeye mwenyewe akasema kwa serikali yake akiingia atatembea na Waluhya. Kwa hivyo hata atumkumbushi, ni kumshukuru tu kwa sababu tunajua tayari ni mama mwenye hekima na amekumbuka hayo yote.